Wewe, hebu kuja nifungulie mlango hapa nimesahau kifunguo. Sema si onko broke. Nifungulie mlango nataka kutoka. Kubwa ama ndogo? Kwani kuna milango ngapi hapa? Nifungulie mlango dogo nataka kutoka. Hiyo ndio kutatosha kweli? Nifungulie mlango bwana nataka kutoka. Na leo uende na gari? Do I have to spell my reasons to you? As who? Na kwa nini hujatoka na gari? Gari ndio ile, enda uiulize kwa nini haitoki. Hii gari inakuwa sisi ngapi? Sijui. Hajagani kuwa na gari kubwa kushinda kitambi yako. Shiti ya nini nifungulie mlango nataka kutoka? Unasikia lugha gani? Hajagani kuwa na gari kubwa kushinda kitambi yako. Nifungulie mlango nataka kutoka. Na hajagani kuwa na gari yenye uwezi fuel. Nifungulie mlango nataka kutoka. Hey. Hii maisha, lakini hii maisha kweli. Hii maisha angalia tuna macho, ipatie macho hivi. Macho yako tu hivi. Kwa nini? Yaani juzi mtu alikuwa na pesa. Saizi anang'ang'ania home na 15 na kirote kwa nyumba. Wao usijari, mimi niko na strategy vile tutafaulu hii maneno. Dira. Hey, Michi. Mana mimi bana. Ni hiki kipwala kiangu kichinga. Twende. Shaka. Ai, kumbe mchana kwanza amekaliwa. Kio mizambavu. Ala no mizambavu. Lakini hata usiongea story za kukaliwa. Unakumbuka ile siku vile hata mimi nilikuinua masati? Sikuli kusamea tu ningekuweka kofi. Na ndio najifanyaka jogoo. Nakupa ni jogoo iwezi wika. Lakini sasa singine. Lakini watu wengine tu ni visuri wanakaliwa. Wakiendelea kufanya Tanivunja mbavu. Yana nome tumefikia hapo. Tutongwe na umaskini, tutongwe na wanawake. Sasa ndio sampuli ya mwanaume ukirota alikuwa anachagua badala yangu. Nyanya. Nauza for passion, siuzi for do. Nyanya. Ni huduma. Sitaki pesa, ni huduma. No. Anataka do. Nakuona wewe. Nakuona sana. Shiti, unafikiria mimi nimeusi kama wewe unaweza kosa kuonekana? Sasa ulipigia landlord simu, si ndio? Ndio upendwe serikali. Sihitaji landlord kukupindua wewe. Tuona nani akona mkia mrefu. Shiti, hebu niondokee hapa, lakini kuna harusi ya kupanga, sitaki stress. Uko nini kupa? Sasa unaweza pata bwana kweli? Shiti, nitakuokota hapa na ngumi. Nikuokote nani? Buka hiyo kae na viti. Chito na jamii spani uji na niona kuja hapa kuniletea mdomo. Hey, majirani. Yalo kati nimekelea tu kwa meza ndio watu wanabisha. Ah! Upanya inaweza ni. Simpei. Sha make mind yangu. Simpei. Ngoja. Hey! Hey! Unasikia njanja imekutwanga kweli kweli. Nikamkaba!